Mpenzi mtazamaji wa G Music Online TV, kwa majina yangu ananiita Anicet Abel, ni kwa pa G Music TV ili kuweza kufikishia habari yoyote ile ambayo imekuwa kitrend katika mitandao ya kijamii, hasa huko Facebook, Instagram, Twitter na YouTube kwa ujumla. Ibana, kama tunavyojua, Tanzania hivi karibuni imekuwa ikikumbwa na majanga mbalimbali, hasa katika ajali zilizokuwa zikitokea na baadhi ya vifo ambavyo watu wengi sana wamekuwa kisababisha. Hivyo basi, imeendelea hata kwa wasanii wetu majanga baadhi ya magonjwa kuweza kuepukia. Basi sakata letu la leo linaelekea kwa mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu amekuwa msanii mkubwa sana na maarufu sana katika Afrika kwa ujumla, na hata duniani kote wamekuwa wakimjua kutokana tu na kipaji ambacho alijaliwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni baada ya kuwa mwigizaji wa Bongo Movie katika nchi ya Tanzania. Pia bila kusahau Wema Sepetu pande hizo za 2000 na huko alikuwa Miss Tanzania, na ni mwanadada pekee ambaye aliweza kuiwakilisha Tanzania kiujumla katika mambo ya mitindo. Lakini tukielekea katika harakati zake za utafutaji wa maisha, siku moja akaja kuwa mwigizaji mkubwa sana hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania wa tasnia Bongo Movie. Alidumu katika uigizaji wa movie zake na amefanya na mastaa mbalimbali kutoka nje za nchi za nje na hata Tanzania kwa ujumla, kama tunafahamu Mariam Kanumba, kafanya na Lei, watu wengi sana mastaa ambao waliweza kutrendi katika Tanzania. Lakini mwanadada huyo katika maisha yake yote amekuwa kikumbwa pia na skendo mbalimbali za kutoka hasa na wasanii, kwa mfano pale alipochukua jukumu kubwa la kuweza kutembea na Diamond Platnumz. Nafikiri watu wengi wanaijua kapo hiyo iliweza kuvuma na kuweza kudumu na watu wengi sana waliipenda, lakini baadaye wakaweza kuachana na Diamond Platnumz kimchezo tu. Lakini licha ya kuwa na skendo nyingi sana, dada huyo aliamua kujituliza na kusema kwamba ngoja niwaze kwamba niweze kukaa kimya kwa muda. Aliweza kukaa kimya na hatukuweza kusikia skendo zake tena. Basi muda si mrefu aliweza kuja na skendo yake ambayo iliweza kuwashangaza sana mashabiki zake. Ni baada tu ya watu walikuwa wakimzoea kwamba dada Wema Sepetu ana mwili mkubwa, lakini baadaye aliweza kutumia mambo fulani japo hatujajua, hajaweza kuweka wazi swala hilo. Na baadaye alikonda akabaki mwembamba kama kijiti. Basi washabiki wake wengi sana waliweza kutema mapovu, wengine wakaweza kumuama na wengine, lakini bado anaendelea kumpa moyo na kumwambia kwamba kama ni mazoezi basi asiache, ila kama sio mazoezi wanamuomba aache tabia hizo. Lakini licha hayo yote, dada Wema Sepetu kama tunavyojua amekuwa katika skendo ya kuweza kuhusishwa na mambo ya ngono ya jinsia moja. Na hilo aliweza kulikanusha, lakini bado washabiki wengi sana ukiingia kwenye mitandao ya kijamii waliweza kusema hayo. Baada ya yote hayo, mwanadada huyo katika harakati zake za maisha pia akahusishwa kwenye masuala ya madawa kulevya. Kama tunakumbuka aliweza kuhusishwa kwenye masuala ya madawa kulevya. Lakini baadaye aliweza kuiomba serikali na kuambia kwamba yeye hajihusishi na mambo ya madawa kulevya. Licha kuwa na skendo ya madawa kulevya, akaweza kujihusisha na mambo ya ngono za mitandaoni. Aliweza kufanya ngono hadharani na kuweza kuposti mitandaoni. Trend hiyo iliweza kuvuma sana mpaka watu wengi sana walijiuliza kwamba dada huyo ana matatizo gani. Sasa leo kali zaidi kuliko ni kuhusu dada Wema Sepetu. Mara nyingi sana mtu amekuwa kizoea wakimuona kwamba ameposti picha amekonda, amefanya hivi, ila kumbe ana matatizo na ana ugonjwa mkubwa sana ambao unamsumbua. Na swala hilo ameweza kulithibitisha yeye mwenyewe katika peji yake ya Instagram baada ya kubishana na washabiki na kuweza kuambia kuwa anaomba sana msamaha. Anaambia kwamba ugonjwa alionao ni tuberculosis, yani namaanisha kifua kikuu, ndio maana mpaka sasa hivi anaendelea kukonda. Anaomba Tanzania wote waweze kumwombea ili aweze kupona na janga hilo. Basi watu wengi sana Instagram, pande za Facebook, pande za YouTube kwa ujumla waliweza kutupia komenti zao na kuweza kusema dada, Mungu akusaidie uweze kupona. Na pia Wema Sepetu akukaa kimya, kila comment aliweza kujibu na kuambia kwamba gonjwa hili limekuwa likimtesa sana kwa muda fulani, na yuko sasa hivi kwenye dozi, anaamini kwamba muda si mrefu atakuwa sawa. Basi mpenzi mtazamaji wa G Music Online TV, usisahau kusubscribe channel yetu ili pale tutakapokuletea kitu kipya basi notification iweze kupanda katika simu yako. Asante sana.